Habari za mdau, kwa majina naitwa Mwalimu Shafi Joni, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Uraia na Maadili, darasa la 6, mada ya kuwajali watu wengine. Kwanza uangalie na utangulizi. Ulipokuwa darasa la 5 ulijifunza kutambua na kuepuka vitendo visivyodumisha amani. Nyumbani na shuleni pia ulijifunza kukemea na kutoa taarifa za vitendo visokubaliana. Vile vile ulijifunza kushiriki shughuli za maendeleo ya familia na kuleta uhusiano mzuri katika jamii. Aidha ulijifunza kukuza uhusiano bora na majirani na kushiriki katika kutatua matatizo. Katika sura hii utajifunza kutenda vitendo vinavyowavutia wenzako, kujiepusha na tabia hatarishi na kuwatanguliza watu wenye mahitaji maalum. Kuwatanguliza watu wenye mahitaji maalum na uhitaji wa haraka kupata huduma. Pia utajifunza kuomba unasihi pale unapohitajika na kutenda vitendo vinavyoonesha usawa. Umahiri huu utakuwezesha kutenda vitendo vinavyokubalika katika jamii, kuepuka tabia hatarishi na kuhamasisha mwenzako kutenda matendo ya tabia njema. Pia utaweza kudumisha usawa na kutoa huduma ya haraka kwa watu wenye uhitaji. Tuanze kuangalia kipengele cha kwanza ambacho ni kipengele cha vitendo vinavyowavutia wenzako kujiepusha na tabia hatarishi. Tabia hatarishi ni vitendo ambavyo tunavifanya na mwishowe vinatupatia madhara au vinatuletea matatizo kiafya, kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo tunaambia tabia hatarishi ni vile vitendo ambavyo tunavifanya na baadaye huweza kutuletea madhara kijamii, kiafya pamoja na kiuchumi. Tabia hatarishi zina madhara kwa jamii na usababisha ukosefu wa usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo tunaambia kwamba hizi tabia hatarishi zina madhara mengi katika jamii na kuweza kutuletea ukosefu wa amani au kutuletea madhara na kusababisha ukosefu wa usalama wa watu na mali zao. Kuwajali wengine ni pamoja na kuepusha dhidi ya tabia hatarishi. Unapoambiwa kwamba unawajali wengine ni kule kitendo cha kuweza kujiepusha au kuwaepusha wengine kuepukana na tabia hatarishi. Hii utuwezesha. Hii uwezekana kama tutajenga tabia za kuwasiliana na wenzetu na kuhakikisha kuwa tunawasaidia ili waweze kujiepusha na tabia hatarishi. Hii yote inakuwa pale inapowezekana kuwasiliana na wenzetu ili kuweza kuwafanya wasiweze kuleta tabia hatarishi au kuweza kujepuka tabia hatarishi. Tunapowasiliana na wenzetu ni vyema kuyafahamu maisha tunayopitia ili kujua namna ya kuwasaidia bila ya kuhatarisha maisha yao. Kwa hiyo tunapowasiliana na wenzetu lazima tujue maisha ambayo tunayopitia. Hii ambayo tunajua maisha tunayopitia inakuwa ni rahisi kuweza kujua namna ya kuwasaidia katika maisha yao. Vitendo vinavyowavutia watu kuachana na tabia hatarishi huwajenga na kuwawezesha kuwa na heshima na tabia njema. Kwa hiyo vitendo ambavyo vinajenga watu na vitendo ambavyo vinapelekea watu kujepuka tabia hatarishi huwajenga na kuwajengea maisha kwa heshima watu wengine. Tabia nyingine ni kujiepusha na makundilika hatarishi, kuhudhuria masomo shuleni na kuwa na huruma kwa wengine. Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali. Lucy na Regina ni wasichana wanaosoma darasa la 6 katika shule ya msingi Kiswani. Marafiki hawa hutoka pamoja nyumbani kwao kila waendapo shuleni ambako ni umbali wa kilomita 5. Pamoja na umbali wa shule, watoto hawa wamekuwa na jitihada ya kuwahi shuleni na mara kwa mara baada ya masomo hurudi nyumbani pamoja. Siku moja Lucy aliugua kushindwa kwenda shuleni. Wazazi wake walimpeleka hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu. Matibabu ya Lucy yakafanyiwa vipimo. Lucy alikutwa na malaria kali na daktari aliamuru alazwe. Lucy alilazwa hospitalini kwa muda wa siku 3. Baada ya kutoka hospitalini, Lucy alitakiwa kupumzika nyumbani kwa siku 4. Wakati wa ugonjwa wa Lucy, Regina alikwenda shuleni na kurudi nyumbani peke yake. Siku moja wakati akirudi nyumbani alikutana na kijana aliyekuwa akiendesha bodaboda. Kijana huyo alisimama na kumsalimia Regina. Regina aliendelea safari yake, lakini kijana yule alimfuata akamwambie ampe lifti. Regina alikataa na yule kijana akaondoka. Siku iliyofuata yule kijana alipita na bodaboda yake na alipomwona Regina akasimama.
akajitambulisha kwake kuwa anaitwa Sele. Alimsile jina apande bodaboda ili amwaishe nyumbani. Kwa kuwa ile jina alikuwa amechoka, alikubali akapanda na Sele akamwaisha karibu na nyumbani kwao. Siku iliyofuata Sele alipita tena na kumkuta ile jina akirudi nyumbani na kumsia apande bodaboda. Ile jina alikubali na akashushwa karibu na nyumbani kwao. Ile jina aliendelea na mtindo huo kila jioni na Sele hakuwahi kumdai nauli yoyote. Lucy alipopona malaria na akaanza na masomo yake tena. Asubuhi waliondoka na Regina kwenda shuleni. Jioni alipokuwa akirudi nyumbani, Sele akapita na bodaboda yake. Ili amchukue Regina. Alipowakuta na Lucy, alijaribu kumshawishi Lucy na alijaribu kumshawishi na Lucy ili wote wapande. Aliwarudisha nyumbani. Regina alikataa kupanda, lakini Lucy alimkataza Sele. Alijaribu kumshawishi wote wapande, lakini baada ya muda Regina naye alimsikiliza rafiki yake na kupanda ile bodaboda. Hatimaye Sele aliondoka na kuwaacha marafiki hao. Baada ya hapo Lucy alimsii Regina kuacha tabia ya kupenda lifti, hasa kwa watu asiwajua, kwani inaweza kumuingiza katika mazingira hatarishi. Alimsii kuwa yule kijana angeweza kuhatarisha maisha yake na masomo yake kwa kumrubuni kwa lifti. Alizungumza hatari ya kujiingiza katika tabia za ngono zembe, tabia ambazo zingeweza kumsababishia mimba za utotoni, magonjwa ya zinaa kama vile ukimwi na kaswende. Pia angeweza kuvulika mwili wake kwa kujeruhiwa au kuumizwa. Sele alipita tena kesho yake na alipowakuta Lucy na Regina alisimama. Regina alimuona kuwa asiendelee kuwafuata tena, vinginevyo atawajulisha wazazi. Kwa ile jina aliwaonya kwamba asiendelee kumfuata, basi ataweza kuwajulisha wazazi. Baada ya kuona hivyo, Sele ya kurudia tena kwa kufuata. Alipofika nyumbani, ile jina aliwaeleza wazazi wake kuhusu tabia ya Sele. Wazazi wa ile jina walimshukuru Lucy kwa ushauri aliotoa kwa mtoto wao. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo linakuwa linatokana na hichi kiasi kitu ambacho umejifunza katika hii sura au katika hii halisi ambayo umepewa. Kwa tuangalie hasara atakazopata mtu anayejiepusha na vitendo hatarishi. Tuangalie hasara atakazopata mtu ambaye anajihusisha na vitendo hatarishi. Je, kama ukijihusisha na vitendo hatarishi, unapata hasara gani au unapata madhara gani? Moja, kupata maradhi na kupata hata kifo kwa mtu anayeshiriki katika ngono zembe, ulevi, ujambazi na kutumia madawa ya kulevya. Kama mtu unaweza kutumia madawa ya kulevya au unaweza kushiriki katika ngono zembe, unaweza ukapata madhara ya kifo. Mbili, kusababisha uharibifu wa mali za familia na za umma kutokana na ulevi wa kupindukia. Vile vile unaweza kusababisha uharibifu wa mali za umma au za familia kutokana na nini? Kutokana na ulevi ambao utakuwa umepindukia. Tatu, mtu anatumia dawa za kulevya mara nyingi hukosa makazi bora ya familia yake, hukosa marafiki wa kweli na hukosa kuheshimiwa na familia yake na hata jamii. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama mtu unajihusisha na vitendo vya kutumia madawa ya kulevya, unakosa wale marafiki, unakosa watu wa karibu au unakosa familia. Kwa hiyo tunagundua kwamba matumizi haya ya madawa ya kulevya sio mazuri, kwa sababu yatafanya tukose familia au tukose walezi au tukose watu wa karibu. Mara nyingi mtumiaji wa madawa ya kulevya huwa mgomvi, na hali hiyo huweza kumsababishia apate majeraha na ulemavu. Kwa hiyo tunagundua kwamba mtu ambaye anakuwa anatumia madawa ya kulevya mara nyingi anakuwa mgomvi, na kama anakuwa mgomvi inaweza kumsababishia yeye kuweza kupata majeraha au kupata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo tunagundua kwamba kutokana na hili matumizi ya madawa ya kulevya uwezo mtu kupata majeraha au ulemavu wa kudumu. Soma habari hii kisha jibu maswali yafuatayo. Tega na Kizenge ni marafiki wanaosoma darasa la sita katika shule ya msingi Bomba Mbili. Mara nyingi wao huenda shuleni na kurudi nyumbani pamoja. Kizenge ni mwanafunzi mtukutu. Njiani wakati wa kurudi shuleni hupenda kuchezea vitu hatarishi kama vile nyaya za umeme zinazoning'inia, makopo machafu na kuchezea kwenye madimbwi ya maji machafu. Siku moja akiwa njiani, Kizenga aliona nyoka mkubwa akakatisha katikati ya barabara. Tega aliogopa sana.
Hakutaka kupita katika eneo lile, lakini kizenga aliokota jiwe na kuelekea alikopita ule nyoka ili ampige kwa jiwe. Tega alimuonya rafiki yake asimpige nyoka, kwani anaweza kumuuma na hatimaye kusababisha kifo kutokana na kuwa na sumu kali. Hata hivyo kizenga hakusikia, akaendelea kumfuata huyo nyoka vichakani. Nyoka alipohisi vishindo alijifisha. Kizenga alipomkaribia nyoka aliruka na kumuuma mguuni. Kizenga alipata maumivu makali na kuanza kulia huku akimfuata rafiki yake Tega amsaidie. Tega alipofika alimsogeza pembeni kwa barabara na kumpa huduma ya kwanza kwa kumfunga kamba mguuni alipongatwa na nyoka ili sumu isisambae mwilini. Tega aliomba msaada kwa watu kwa wapita njia wamsaidia kumpeleka kizenga hospitalini. Familia ya kizenga ilimshukuru sana Tega kwa kumsaidia rafiki yake na kumfikisha hospitalini mapema. Kizenga alitibiwa kwa gharama kubwa sana hadi kupona. Kwa hiyo baada ya kusoma hii hadithi, kuna maswali hapa ambayo utatakiwa ujibu au ujaze kutokana na uelewa hiyo habari ambayo imetokana katika marafiki yao mawili, Tega na Zenga. Kazi ya kufanya: andika vitendo vitano ambavyo ni hatarishi vinavyotendwa na wanafunzi wenzako shuleni kwako. Andika vitendo hivyo katika daftari lako la mazoezi. Kuwatanguliza watu. Tuangalie kipengele kinachofuata: kuwatanguliza watu wenye mahitaji maalum na uhitaji wa haraka kupata huduma. Kipengele kinachofuata ni kuweza kuwatanguliza watu wenye mahitaji maalum na uhitaji wa haraka wa kupata huduma. Utoaji wa huduma kwa jamii uzingatie kwa kwanza na watu wenye mahitaji maalum na wale watu wenye uhitaji wa haraka. Kwa hiyo utoaji wa huduma kwa jamii ni vyema kuweza kuangalia ile huduma ambayo inahitaji watu wenye mahitaji maalum na watu wenye uhitaji wa haraka. Kwa kufanya hivyo huonesha hali ya kuwajali, kuwaheshimu na kuwathamini wenzetu wenye mahitaji maalum na wenye uhitaji wa haraka. Baadhi ya watu wenye uhitaji maalum au uhitaji wa haraka katika jamii ni wazee, watoto, wagonjwa, mahututi, walemavu na aina mbalimbali kama vile wajawazito na watu waliolewa watoto wachanga. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanahitajika kuweza kupewa mahitaji ya haraka. Katika nchi yetu huduma nyingi hutolewa kwa watu kwa kupanga foleni. Mfano wa huduma hizo ni huduma za hospitalini, uandikishaji wa upigaji kura, wakati wa kupiga kura, huduma za kibenki na mambo na huduma mbalimbali katika maeneo ya shuleni. Tunapokuwa kwenye foleni ya kupata huduma mbalimbali za kijamii, ni vyema tuwapishe watu wenye uhitaji wa haraka na wale wenye mahitaji maalum. Mfano wapo katika foleni ya kupata huduma za hospitalini, na iwapo nyuma yako kuna mama mwenye mtoto mchanga, mpishe mama huyo atangulie na kupata huduma kabla yako watu wengine waliopo kwenye foleni. Kazi ya kufanya: andika katika daftari lako la mazoezi maeneo matano tofauti na uliyosoma ambapo watu wenye uhitaji wa haraka wanatakiwa kuhudumiwa kwanza kabla wengine. Tuangalie kipengele kinachofuata, unasihi. Kipengele kinachofuata ni unasihi. Unasihi ni mazungumzo yanayoongozwa na mtu mwenye ujuzi, utaalamu na uzoefu wa kusikiliza na kutoa mwongozo wa namna ya kutatua tatizo la mtu au kikundi cha watu katika jamii. Kwa hiyo kuna uyomba unasihi. Huu ni mwongozo ambao unatolewa na mtaalamu ambaye anajua kusikiliza na kuzungumza kwa lengo ya kutatua tatizo la mtu au kikundi cha watu. Kwa hiyo mnasia anakuwa anatoa ushauri kwa lengo la kuweza kutatua tatizo la mtu. Huduma hii huhitaji pande mbili, yani mshauriwa na mshauri. Katika unasia inahitaji pande mbili, yani mtu anayeshauriwa na mshauri. Pia huhitaji chumba au eneo maalumu lenye utulivu kwa ajili ya kutolea huduma hii. Vile vile unaweza kuhitaji chumba au eneo la utulivu kwa ajili ya kutolea huduma hii. Tuone huduma unasii ni muhimu kwa sababu zifuatazo. Tuone umuhimu wa kupata huduma unasii. Umuhimu wa kupata huduma ya unasii. Namba moja, huwawezesha watu kujitambua na kujiongoza.
Umuhimu wa kwanza wazazi wa watu kuweza kujitambua na kujiongoza. Mtu anaponasiwa au anaponasii inakuwa ni rahisi kuweza kujitambua na kujiongeza na kujiongoza. Namba mbili, huwajengea watu uwezo wa kujitambua katika kuwa kwao. Uwezo huwajengea watu uwezo wa kujitambua katika kuwa kwao. Namba tatu, huwafanya watu kujirekebisha kimwenendo ili wakubaliane katika jamii. Huwafanya watu waweze kujitambua, wajirekebishe kimwenendo ili waweze kukubalika katika jamii. Nne, huwawezesha watu kuwa na mwelekeo mzuri kitaaluma na hatimaye kuwa na kiwango cha juu cha ufaulu. Vile vile huwawezesha watu kukubaliana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Na vile vile tunasema kwamba huwawezesha watu mbalimbali kuweza kukubaliana na changamoto mbalimbali za maisha. Tuone unasii katika kukabiliana na vikwazo vya kitaaluma. Unasii katika kukabiliana na vikwazo kitaaluma. Katika mazingira ya kujifunza kuna vikwazo mbalimbali vinavyokabiliana na wanafunzi katika kujifunza kwao. Unasii unahitajika ili kuwasaidia wanafunzi kukabiliana na vikwazo hivyo. Ifuatayo baadhi ya vikwazo kitaaluma. Namba moja, kushindwa kimasomo. Unasii unahitajika ili kuwarudisha matumaini wanafunzi walioshindwa kufanya vizuri katika masomo yao na kuwajengea kisaikolojia ili wasikate tamaa. Kwa hiyo unasii unapokuwa na mnasii mwanafunzi ambaye ameshindwa kitaaluma, inamsaidia yeye asiweze kukata tamaa, apate moyo wa kuendelea kujifunza. Vile vile kukosa mbinu sahihi za kujifunza. Unapomnasii mtu, hii inamsaidia wewe kuweza kupata mbinu ambazo zitamsaidia katika kujifunza. Tatu, hofu ya mtihani. Unamnasii mtu ili kumjengea ule uwezo wa kuweza kufanya mtihani bila ya kuwa na hofu. Maana yake hofu ndio huwa swala kubwa ambalo linampelekea mtu kuweza kufeli mtihani. Nne, masuala mtambuka. Unasii ni muhimu ili kukabiliana na masuala mtambuka katika jamii. Baadhi ya masuala mtambuka ni madawa kulevya, rushwa, ugonjwa wa ukimwi na utandawazi. Kwa hiyo unasii unapokuwa na msii mtu, ni vyema uweze kumwambia yale masuala mtambuka. Tano, changamoto katika mawasiliano. Mawasiliano katika upashanaji wa habari yamekuwa na kuenea kwa kiasi, yamekuwa na kuenea kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Hivyo unasii unahitajika ili kuwapa wanafunzi mwongozo wa matumizi sahihi ya vyombo vya habari kama vile simu za mkononi ili kuepuka kujiingiza katika tabia hatarishi. Kwa hiyo unasii katika vyombo vya mawasiliano humsaidia wanafunzi kuweza kujikinga dhidi ya kujiingiza kwenye sehemu au kutumia matumizi mabaya katika mawasiliano ambayo atamuingiza yeye kwenye tabia hatarishi. Kipengee kingine, kukosa tabia shupavu. Mwanafunzi anahitaji unasii ili kujengea uwezo wa kuamua jambo katika kukubaliana nalo na mazingira. Kwa hiyo mwanafunzi lazima aweze kupewa unasii ili aweze kuishi kukubaliana na jambo katika mazingira yake. Jambo lingine, unasii katika kukabiliana na matatizo ya kijamii. Ni lazima wanafunzi waweze kupewa unasii ili waweze kuishi vyema, ili waweze kuishi vyema katika jamii zinazomzunguka. Kwa kuwa usipoweza kumpa unasii, namna gani ambayo itamsaidia yeye kuweza kuishi katika jamii au namna gani ataweza kuishi vizuri katika jamii, itakuwa ni vigumu yeye kuweza kuishi vyema katika jamii. Kwa hiyo ni vyema kuweza kumfundisha au ni vyema kuweza kumfundisha mwanafunzi namna gani itamsaidia yeye kuweza kuishi vizuri katika jamii yake. Ndio maana tunaambiwa kwamba mnasii inabidi unawanasii wanafunzi namna gani ya kuweza kuishi katika jamii. Vitendo, tuangalie sasa vitendo vinavyoonesha usawa katika maisha. Ni muhimu kutenda vitendo vinavyoonesha usawa na watu wengine katika maisha bila kujali jinsi, kipato au nasaba ya mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuonesha vitendo vile ambavyo vinajali usawa katika maisha bila kujali jinsi ya mtu, kipato au nasaba ya mtu. Inafaa kujenga uhusiano chanya kati ya watu kwa watu. Kwa hivyo vile tunaona kwamba inafaa kujenga mahusiano chanya baina ya watu kwa kutambua mipaka ya uhusiano huo na umuhimu wa kuthamini utu na watu wengine. Soma kisa kifuatacho kisha jibu maswali yanayofuata. Juma na Roza ni watoto wa familia moja, wanasoma katika shule ya msingi Majohe. Wazazi wa Juma na Roza ni wakulima ambao muda mwingi hushinda shambani wakilima. Juma
Na Rosa wakitoka shuleni husaidiana kufanya kazi zote za nyumbani kwa pamoja, kama vile kupika, kulisha mifugo, kufagia uwanja, kufua nguo zao na za wadogo zao, kuosha vyombo na kumwagilia bustani. Siku moja wazazi wao waliwaambia kuwa katika maisha yao ya kila siku itakuwa kufanya kazi zote kwa usawa bila kujali jinsi, umri au kipato cha mtu. Vile vile wanatakiwa kuthamini makundi maalumu ya watu katika jamii, kama vile wazee, watoto, wajawazito, wagonjwa na walemavu. Kutenda vitendo hivyo kutuonesha kuwajali na kuyathamini makundi hayo. Kwa mfano, kuwapa kipaumbele watu wenye kupata huduma za kijamii kama vile kuingia na kutoa katika vyombo vya usafiri, hospitalini, benki, na kupewa nafasi za upendeleo ya kupiga kula kwa wakati katika kipindi cha uchaguzi. Pia kuwapenda, kuheshimu na kuwashirikisha katika kujadili masuala ya kifamilia na kitaifa. Baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwa wazazi wao, walikuwa na hali zaidi ya nguvu mpya ya kusaidiana katika utekelezaji wa majukumu yao ya nyumbani na shuleni kwa usawa. Kuomba kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini kuna zoezi la pambo utafanya ili kuweza kupima, je, umeelewa nini au umejifunza nini katika mada yetu ya leo. Kwa sema asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.